Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa jina naitwa Ustadh Muhiddin Ahmad Amiri, na ni mwenyekiti wa walimu wa maarifa ya Uislamu wilaya ya Ubungo. Shughuli yetu ya leo, mimi ni mwakilishi wa baraza la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kata ya Manzese, nikiwakilisha wilaya ya Ubungo. Hafla yetu ya leo ni ufunguzi wa shughuli ya ofisi ya walimu, ofisi ya BAKWATA kata ya Manzese. Kwa lengo la kutanzika kwa siku ya leo, lengo letu kubwa kwamba shehe wetu wa wilaya aitambue ofisi yake ya kata ya Manzese, ambayo hafla yetu ya leo tukaona tufanye jambo kama hili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili watu wajue kwamba kuna ofisi ya BAKWATA kata ya Manzese, kwa sababu si wakati wa kuchukua ofisi kutembea nayo. Sasa hivi ni ofisi, watu waijue, Waislamu wakimbilie, kama kuna shida zao waje zitoe katika ofisi yao. Kwa hiyo ndio lengo letu ni kufungua ofisi ya BAKWATA kata ya Manzese. Ndugu zangu wakazi wa Manzese, shughuli yetu inaelekea kuanza. Karibuni sana wageni wetu wakishafika. Kama uko mbali, sogea viwanja hivi. Shughuli ya ufunguzi wa ofisi za BAKWATA kata ya Manzese inaelekea kuanza. Karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu, tunawakaribisha. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. Lakini pia mgeni wetu rasmi, tunaomba kwa wale ambao watasikia, basi tunaomba sana wasimame wakisikia majina yao ili watambulie na shekhe wetu wa wilaya. Tukianza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, chakula bora. Lakini pia tumsimamishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa tupendane, mheshimiwa Fazi, naye pia asimame. Waalaikum salaam. Lakini pia tumsimamishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwembeni, mheshimiwa mzee Kobero, pia naye asimame awasalimu. Shukran. Lakini pia tumsimamishe Sheikh Kasim Yone, naye pia amefika katika hafla hii. Shukran. Lakini pia kwa heshima kubwa pia tumsimamishe shekhe wetu ambaye ametusomea Qur'ani tukufu, Sheikh Atiq Rashid. Lakini pia tumsimamishe
shekhe wetu shekhe Yusuf Rashid naye pia asimame awasalimu. Baada ya utambulisho huo, naomba tusogee kidogo kiratiba tumkaribishe msomi wa risala ndugu mgeni rasmi. Na kuomba tumsimamishe mgeni msomi wa risala shekhe wetu, lakini pia katibu wetu wa kata ya Mazese Bakwata ndugu Nasor Mwinyi. Shekhe, karibu sana. Ndugu Waislamu, ifuatayo sasa ni ratiba ambayo itasomwa na katibu wa kata ya Mazese, Shekhe Nasor Mwinyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wageni waalikwa, karibuni sana Mazese, karibuni Bakwata. Kabla hatujaendelea na risala yetu, tuwakaribishe ndugu zetu wa vyombo vya polisi ama vya usalama, mkuu wa kituo cha Santoni na mkuu wa kituo cha Aba. Karibu mkuu wa kituo cha Mpakani. Karibu. Asalamu alaykum. Tuko pamoja, amani tutawale.